Ngijo bloko pasa wa Wakanda. Wa Wakanda vikwasi katonda. Aifo bongo ndili mba ima dance. Nkwela wa free silinda. Ngijo bloko pasa wa Wakanda. Wa Wakanda vikwasi katonda. Aifo bongo ndili mba ima dance. Nkwela wa free silinda. Internet wa buzawa liko kati. Fabato faba liko kati. Tuwa kwa senga polisi kusaiti. Katu wa nyige pasa wene support. Fabato faba liko kati. Tuwa kuwa ni tuwa wa treatment. Facebook ye fawali ku marketing. King J kamba igizo kuriketi. Wabwelu